Fresh. Yeah, oh, cheza lingine mwanangu. Lazima nikufunge leo. Leo nakufunga mwanangu, aina noma. Cheza mwanangu. Tatizo. Aina noma. Fresh, cheza. Aina noma. Namba 2. Aina noma. Na namba 2. Ah, fresh. Cheza hiyo hapo hiyo. Asante. Yeah, fresh. Oh, namba 5 hiyo hapo. Namba 5, namba 5, namba 5 faster. Namba 5 mwanangu, nataka nigemue namba 5. Namba 5. Eh, namba 5 faster. Namba 5, mbona unachelewa mwanangu? Nimeshachukua, cheza. Ila noma, namba 5, namba 5. Hii mwanangu leo atakufunga leo. Sio poa mwanangu. Oh, hey, namba 10 mwanangu. Namba 10 kadi 2. Kadi 2. Acha namba 10 kadi 2. Amna, amna. Namba 10, namba 10, namba 10. Kadi 2. Kadi 2 mwanangu. Kadi 2. Kadi 2, kadi 2 namba 10. Kadi 2, kadi 2. Oh, namaliza mwanangu, namba 2. Namaliza mwanangu. Tamu kichango. Namaliza mwanangu, unazingua. Unazingua. Namba 10 inshamaliza. Au cheza nyingine. Anzisha. Hiyo ishakufunga. Ah, ina noma, cheza nyingine. Chakufunga hilo. Sasa mwanangu nimekulambisha. Amna nimekulambisha. Cheza, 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 cheza. Cheza, cheza, cheza. Eh, noma. Cheza mchezo. Cheza jembe. Mungu ni damshi. Eh, ulipendeza. Ah, so poa. Ni kufumua kwa sababu sikuwa nimeteka tena unisuke. Ah. Nisuke basi fresh kama juzi rafiki yangu. Haina shida. Utapendeza? Pande moja. Eh, haina noma, yani unanisuka tu ni damshi ni fresh. Au sio? Kimalizo kaniambia nini? Eh. Haina noma. Nitoe nini fresh yani nielekee yani nataka niwafiche katika party. Nipendeze yani so poa. Haina noma. So nakupamba afu unaniharibu unakosea. Sawa kabisa. Suki unipendeze wala nenge kwenye party. Haina noma. Tadam she fresh. Kweli. Kwa hiyo inakuaje sasa? Kama juzi hela yetu hapa hii. Sio jamaa kukupa na yeye jamaa. Sio tulikubaliana dada nimekupa fresh. Na vipi mzume nikaushe toka asubuhi na kusuka jamaa. Mimi nisuka hiyo nimekupa hela fresh ile hapo. Fresh mwanangu umenitoa. Unapojuaje hapo baby? Unapaleta rafiki yangu mmoja. Kweli? Eh, kitamu hivi. Hamna, ninaangalia kwenye internet. Kweli? Kuna rafiki yangu anatumia. Unasikia kule atakuwa mjanja kama ndio maana kupenda baby. Ndio. Sasa sadi yao nzuri. Ndio. Jamani. Kula lakini kula unenepe. Takukonde. Kula unenepe baby. Usika hapa. Kani sijaamini rafiki yangu umefanya sasa kama hii. Lakini mtano sawa kwa sababu chakula kizuri. Eh, nikasema nitapambana nini nipeleke baby wangu. Jamani, nashukuru baby kwa kunijali. Kula basi kula. Eh, baby, yani kama unataka tuagize vingine vya kufunga kula nyumbani. Eh, jamani, chakula kitamu. Ah, asante baby. Ndio nashiba.